Kenya vile mnajua ni ghetto president ama bunge president. Iko mambo nataka kuongelea ya Shailene Ruto at the first daughter office ambayo inalipwa mpaka staff. Hey, ambayo iko hata ku constitution. Mimi nauliza Shailene Ruto kama ni una, leo nimeona ukisema ya kwamba unajifund. Na juzi umesema ulikuwa unauza smokey. Smokey ndo unajifund nayo. Kweli kwa nini hukuanza na hii mambo ya shughuli yako hii unasema unataka kurich vijana? Kwa nini ulingoja mpaka baba yako kwa president ndio sasa unaanza eti Shailene Ruto office ya kufikia vijana? Kwani wakati Ruto alikuwa deputy president yuko kwa na hiyo pesa ya kunini ama smokey kukua ama pesa ya smokey kutosha? Imetosha juzi kama Ruto amekuwa president. Bwana watu si wajinga. Juzi hapa kama Winnie Odinga amepewa yala. Watu waliongea kwa social media wakasema eti Raila Odinga anapenda ku empower familia yake na ni kitu ya salary ni 1 million ama 500,000 ama 700,000. Kitu ya haina kitu. Sasa hii Ruto na mtoto wake nyewe kweli muliteseka Ruto. Hakuna watu wameteseka Kenya hii kuliko Ruto na familia yake. Ruto aliuza kuku na mayai na akafika mahali amefika. Shailene ambao ni mtoto wake alikuwa anauza simoki. Hasa tunajua Nick pia alikuwa anauza mtura. Mimi naambia wale vijana walikuwa naitwa Aslan Nation. Sasa hii kama unauza mahindi uende kwa Nick Ruto. Sasa tunataka mtuambie kwamba ofisi nyingine ya mpango wa kando itaitwa aje? Mkando wa kando office. Na mimi nauliza kwani Uhuru Kenyatta hakukuwa na ofisi ya kutengenezea ngina? Kibaki hakukuwa na ofisi ya kutengenezea ule mtoto wake alikuwa anaitwa nani? Kibaki, Judy Kibaki. Kwani hakukuwa nini? Enyewe Ruto umeamua kujipigia pole vile uliteseka na Wakenya. Enyewe unaanza kununii watoto wako na hii nini? Na mimi nauliza Shailene anasema nataka kuempower vijana na hii ofisi yake. Mimi nauliza utanini aje kama baba yako ameshindwa kuchange life ya vijana? We unataka kuchange life ya vijana na njia gani? Wacheni kukon vijana na trips zingine haziko. Mimi nasema kama bunge president, kama tutaambiwa ya kwamba hii pesa unatoa wapi, mimi naambia wa Kenya watoke nje na wakatase Ruto. Asante na Mungu awabariki.